السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu zanguni, karibuni tena katika kipindi hiki cha taalimu al-Quran. Katika kipindi hiki tunajisoma, tunajifunza tafsiri ya Qurani tukufu pamoja na maelezo yake. Katika kipindi kilichopita tuliwahi kusoma hadi aya 75. Leo tutaanza kusoma kutoka aya 76. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Afatatma'una, je mnatumaini, je mnatumaini, an yu'minu, watakuaminini, lakum, an yu'minu lakum, watakuaminini, wakad ilhali, kana fariku minhum, kulikuwa kundi mmoja miongoni mwao, yasma'una, linasikia, kalamallahi, maneno ya Mwenyezi Mungu. Summa, kisha, yuharrifunahu, likawa linayabadili, yuharrifunahu, linayabadili, min ba'de ma akaluhu, baada ya kuyafahamu, wahum ya'lamuna, na hali wanajua. Katika aya kadhaa zilizopita hapo nyuma tulisoma kuhusu tabia ya Mayahudi, kuhusu ukali wao na kuhusu tabia yao ya kukataa manabii, kuwakataa manabii. Kisha baada ya kueleza tabia yao, sasa Mwenyezi Mungu anasema, je, mnatumaini hawa ambao ni wapinzani wa Islam, wamepinga Islam ilhali walikuwa wanajua Islam ni dini sahihi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nabii aliyetabiriwa katika Biblia, na ingawa walikuwa wanajua vizuri na walikuwa na uhakika kuhusu ukweli wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini walipinga na walimkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anaeleza tabia yao na anasema, je, mnatumaini ayu'minu lakum, ya kwamba watakuaminini, wakad kana fariqu minhum, na hali kundi moja miongoni mwao, yasmauna, lilikuwa linasikia, kalam Allahi, maneno ya Mwenyezi Mungu, summa, kisha, yuharrifunahu, likawa linayabadili, min ba'de ma akaluhu, baada ya kuyafahamu, wahum ya'lamuna, hali wanajua. Mayahudi walibadilisha kitabu chao, walibadilisha sheria yao, na waliingiza mambo mbalimbali sawa na tabia yao na sawa na urahisi wao. Kwa hivyo wao walibadilisha sheria ya Allah subhana wa ta'ala na hawakujali kwamba wataadhibiwa. Kwa mfano kuhusu sabato, waliambiwa wafanye ibada ya Mwenyezi Mungu, lakini polepole wakabadilisha amri hiyo ya Allah na wakaanza kufanya shughuli siku ya Jumamosi badala ya kufanya ibada ya Allah subhana wa ta'ala. Kwa hiyo hii ilikuwa tabia yao ya kubadilisha maneno na amri za Mwenyezi Mungu. Mungu anasema kwamba, je, mnatumaini hawa
watakubali Islam au wataamini Qurani tukufu? Wa iza, sasa Mwenyezi Mungu anaeleza tabia yao ingine, wa iza na wale la kulla zina wanapokutana, amanu na wale walioamini, wa iza la kulla zina na wanapokutana na wale walioamini, kalu husema, amanna tumeamini, wa iza khala na wanapokuwa, ba'dhuhum ila ba'd, peke yao wao kwa wao, khala ba'dhuhum ila ba'd, peke yao wao kwa wao, qalu husema, atuhaddithunahum, je umnawaambia waaminio, bima fataha Allah, aliyowafungulieni Mwenyezi Mungu, alaikum juu yenu, je umnawaambia waaminio, aliyowafungulieni Mwenyezi Mungu, liyuhajjukum bihi, ili wapate kuhojiana nanyi, inda rabbikum, mbele ya mola wenu, mbele ya mola wenu, afala taakilun, je hamna akili, je hamtumii akili, umnawaambia hawa waaminio, aliyowafungulieni Mwenyezi Mungu juu yenu, na umnapowaambia basi wao watapata hoja na watapata dalili ya kuhojiana nanyi. Kwa hivyo je, nyinyi hamshiki akili? Je, hamna akili? Wa iza la kulli zina, tabia hiyo ya hawa maadui ni tabia ambayo ni mbaya kabisa, hata mbaya ya makafiri. Yaani tabia hiyo ni tabia ya unafiki. Ndani ya Qur'ani tukufu Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal munafikina fid darkil asfali minan nar, wanafiki watapata adhabu kali siku ya kiyama, wataadhibiwa zaidi kuliko watu wengine wote, watakuwa katika sehemu ya chini ya moto ambapo moto unakuwa mkali sana, ambapo watakuwa na chini ya adhabu kali sana. Kwa hiyo tabia ya unafiki ni tabia ambayo ni mbaya zaidi kuliko ukafiri. Mwenyezi Mungu anasema hawa ni wanafiki, hata hawana ujasiri wa kuja mbele ya watu waziwazi na kusema kwamba wanakataa au wanakubali, bali wanapokuwa kwa upande wa waaminio wanasema sisi tupo pamoja nanyi, sisi tupo pamoja, na wanapoenda kule kwa wengine kule wanasema kwamba sisi tuko pamoja nanyi. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba wao wanadhani kwamba hivyo watapata ushindi au watajificha au haitajulikana tabia yao, lakini Mwenyezi Mungu anasema kwamba atawaadhibu siku ya kiyama. Wa idha lakul ladhina amanu, na wanapokutana na wale walioamini, qalu amanna, husema tumeamini, kwa ajili ya kuwaridhisha, kwa ajili ya kuwafurahisha waaminio, wanasema tu sisi tumeamini, tuko pamoja nanyi. Wa idha khala ba'dhuhum ila ba'd, na wanapokuwa peke yao wao kwa wao. Neno hili khala linapokuja bila sila, sasa khala hapa, sila katika lugha ya Kiarabu inatumika, ile term inaitwa sila. Sasa khala ila maana yake inakuwa tofauti, lakini kama khala inakuja bila sila ya ila, maana yake inakuwa mauti. Kama Mwenyezi Mungu anasema, ma Muhammadun illa rasul kad khalat min qablihi rusul,
yani Nabii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam siye ila ni nabii wa Mwenyezi Mungu, kad khalat min qablihi rusul, kabla yake mitume wengi wamekwisha fariki. Lakini kama neno hili khala linakuja pamoja na ila, sila ya ila, maana yake inakuwa tofauti badala ya mauti. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Baqara mwanzoni kwamba waiza la kullazina amanu qalu amanna waiza khalau ila shayatin, khalau ila shayatin, khala ila, kule pia ila imetumika. Sasa kule maana ya khala sio mauti, maana yake ni kwamba wanapokuwa peke yao, wanapokutana na wenzao wao kwa wao, yani wanakuwa peke yao, kisha kule wanakuwa na tabia tofauti. Kwa hiyo khala inapokuja bila ila, maana yake inakuwa mauti pamoja na maana zingine. Wa iza khala ba'dhum ila ba'd, na wanapokuwa peke yao wao kwa wao, qalu husema, atuhaddithunahum, je umna waambia waaminio, bima fataha Allahu alaykum, aliyowafungulieni Mwenyezi Mungu, liyuhajjukum bihi, ili wapate kuhojiana, inda rabbikum, kuhojiana nanyi mbele ya Mola wenu. Wao walikuwa wakidhani kwamba wanapata wamepata mafundisho mazuri kushinda mafundisho yote, na walikuwa kidhani kwamba Waislamu wakiambiwa au wakijua kuhusu mafundisho yao, basi wao watapata hoja. Kwa mfano, katika Biblia imetolewa bishara ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara katika vitabu mbalimbali, bishara ya kuja kwake imetolewa, imeelezwa. Na wao walikuwa wakidhani kwamba ikiwa Waislamu wanajua kuhusu bishara hizi, basi hawa Mayahudi hawatakuwa na dalili dhidi ya Waislamu. Hata kulikuwa na tabia yao wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa wakisoma Biblia, kwa sababu wakati ule Biblia ilikuwa haikufasiriwa katika lugha ya Kiarabu au katika lugha nyingine, ilikuwa katika lugha ya Kihibrio. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajui Kihibrio, wala maswahaba zake pia walikuwa hawajui. Kwa hiyo walikuwa wakisoma sehemu fulani, na sehemu fulani walikuwa wakificha, yani walikuwa wakiweka mkono wao juu ya maneno kadhaa, na walikuwa wakisoma nusu ili Mtume sallallahu alaihi wasallam asijue kuhusu bishara zile. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposhuhudia tabia yao hiyo, akamwambia sahaba mmoja kwamba ajifunze lugha ya Kihibrio. Kwa hiyo katika muda mfupi yule sahaba anasema, mimi nilijifunza lugha ya Kihibrio, niliweza kusoma, na nilipojua kusoma ndipo tukagundua kwamba hawa Mayahudi walikuwa wakificha sehemu fulani ya bishara, na walikuwa wakisoma sehemu nusu tu ili Waislamu wasijue kuhusu bishara hizi. Kwa hivyo walikuwa wakisema kwamba msiwaambie Waislamu kuhusu mafundisho yenu, au msiwasomee kitabu chenu, isije wakajua kwamba kuna bishara ya kuja kwa nabii ambaye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anawajibu sasa hawa waliosema kwamba msiwaambie, awala ya'lamuna, je hawajui, anna Allah, ya kwamba Mwenyezi Mungu, ya'lamu, anajua, ma yusirruna, wanayoyaficha, wa ma yu'linuna, na wanayoyadhihirisha. Mwenyezi Mungu ni Mungu yule yule aliyeteremsha vitabu vyote. Kwa hivyo bishara zile zilizotolewa katika Biblia, bishara zile pia zilitolewa na Mtume na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kwa hivyo yeye ndiye aliyekuwa akiteremsha Qur'ani tukufu, na alikuwa akijua kuhusu bishara zile. Na Mwenyezi Mungu anasema kwamba ikiwa wanafanya hivyo, wanakuwa na tabia ya kuficha bishara hizi, je hawajui Mwenyezi Mungu anajua wanayoyaficha na wanayoyadhihirisha? Yani Mwenyezi Mungu mwenyewe
atamfululia mtume sallallahu alaihi wa sallam kuhusu bishara hizi, na hivyo ndivyo ilivyotokea. Awala ya'lamuna, je hawajui, anna Allaha, ya kwamba Mwenyezi Mungu, ya'lamu, anajua, ma yusiruna, wanayoyaficha, wa ma yu'linuna, na wanayodhihirisha. Wa minhum, na wako miongoni mwao, wa minhum, na wako miongoni mwao, ummijuna, wasiojua kusoma. Wapo miongoni mwao wasiojua kusoma, la ya'lamuna, hawajui, alkitaba, kitabu, illa, isipokuwa, amaniya, tamaa. Wa inhum, na hawana, illa yazunnun, illa kudhania tu. Na wapo miongoni mwao wasiojua kusoma, la ya'lamuna alkitaba, wasiojua, yani hawajui kitabu, illa amaniya, isipokuwa tamaa za upuuzi tu, yani wao hawaheshimu kitabu cha Mwenyezi Mungu. Kwao kitabu cha Mungu ni kama maneno ya puuzi tu, haina uhakika humo. Wa minhum ummiyuna, na wapo miongoni mwao, la ya'lamuna alkitaba, wasiojua kusoma, hawajui kitabu, yani wasiojua kusoma, hawajui kitabu, illa amaniya, isipokuwa tamaa za upuuzi. Wa inhum illa yazunnun, nao hawana illa kudhania tu, wanakuwa na dhana ya hapa na pale, hawajui ukweli na uhakika wa kitabu ni nini. Fawailun, basi ole, lillazina, kwa wale, yaktubuna, wanaandika, alkitaba, kitabu. Ni ole kwa wale wanaandika kitabu, biaidihim, kwa mikono yao, summa, kisha, yakuluna, husema, haza, hiki, min indillahi, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu, liyashtaru, ili wakiuze, behi, ili wakiuze ile, thamanan kalilan, kwa thamani ndogo. Fawailun, basi ole, lahum, wao, basi ole wao, bima katabat, kwa yale iliyoandika, aidihim, mikono yao. Wawailun, na ole wao, lahum, kwa yale, mima yaksibuna, wanayoyachuma. Fawailun lillazina, Mwenyezi Mungu anaeleza tabia ingine ambayo ni tabia mbaya mno, yani wao wanadai wamepewa kalam, maneno ya Mwenyezi Mungu, wamepewa kitabu, ilhali wanaandika kwa mikono yao, na wanasema hivi ili waweze kupata thamani ndogo. Sasa hapo wapo wanapatikana watu katika dini zote, hata katika Waislamu pia, kwa bahati mbaya wanapatikana watu wa aina hii ambao wanasema wanaongea na Mwenyezi Mungu, au wanasema kwamba walipata ufunuo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ilhali hawaswali swala, wala hawasomi Qur'an tukufu, wala hawajui kuhusu mafundisho ya dini tukufu ya Islam. Katika nchi kama Pakistan na Bangladesh na India,
mkienda kule mtakuta watu wametengeneza makaburi na kule wanakaa hawa watu wa aina hii, na wana wao wanakuwa na mwenendo wa aina fulani, au wanakuwa na mazingira ya aina fulani ya kuwaonyesha wengine kwamba hawa ni mawalii wa Mwenyezi Mungu, hata wanavaa mavazi ya aina fulani, na ili watu wajue kwamba hawa ni mawalii. Hata watu wanapoenda kwao wanadhani kwamba ni mawalii, na wanawaambia sasa kwamba huyu mzee anaongea na Mwenyezi Mungu moja kwa moja, yeye amepewa uwezo wa kushika majini, na watu wanaenda kwao ili waweze kuondoa majini na vile vile kwa ajili ya bidhaa mbalimbali. Mwenyezi Mungu anasema kwamba ole kwa hawa watu wote ambao wanakuwa na tabia ya aina hiyo, wanataka kuiuza maneno ya Mwenyezi Mungu, aya za Mwenyezi Mungu kwa thamani ndogo. Yaani hata wakichukua thamani kiasi gani, hata kama wanachukua mamilioni, kwa sababu ya hiyo hata yale mamilioni sio kitu chote mbele ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wao watapata adhabu. Fawailul lilazina, basi ole kwa wale yaktubuna alkitaba biaidihim, waandikiao kitabu kwa mikono yao. Ole kwa wale wanaoandika kitabu kwa mikono yao. Summa yakuluna, kisha husema, hadha min indillahi, hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Liyashtaru bihi thamanan qalila, ili wakiuze kwa thamani ndogo. Hata nimetoa mfano mmoja, kwa mfano kule Pakistan na India na Bangladesh na vile vile katika nchi zingine pia, lazima nyinyi mmeshuhudia, wapo watu wa aina hii ambao wamekaa na wanakuwa na mazingira ya aina fulani kule, wanatengeneza hirizi kisha wanauza zile hirizi na wanachukua thamani, na wanasema kwamba wao wameongea na Mungu na wao ni marafiki wa Mungu, kwa hivyo wanatengeneza hirizi, na watu wengi wanaenda kule kuchukua hirizi na wanatoa hela kubwa sana kwa ajili ya zile hirizi. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba fawailul lahum mimma katabat, basi ole wao kwa yale iliyoandika aidihim, mikono yao. Wawailul lahum mimma yaksibun, ole wao kwa yale wanayoyachuma. Wakalu, na husema hawa wanasema, lan tamassana naru, hautatugusa moto, hautatugusa moto, illa isipokuwa, ayaman, siku maduda chache, isipokuwa siku chache tu. Kul, sema, attakhastum, je umepata indallahi ahadan, ahadi kwa Mwenyezi Mungu, je umepata ahadi kwa Mwenyezi Mungu, falan yukhlifa Allah, ikiwa ni hivyo basi ndipo Mwenyezi Mungu hataivunja ahdahu, ahadi yake. Am takuluna, je mnasema juu ya Mwenyezi Mungu, alallahi, juu ya Mwenyezi Mungu, maala taalamuna, msiyajua. Yani ikiwa umepewa ahadi kutoka kwa Allah ni sawa, Mungu ata Mungu ata atalinda ahadi yake, lakini mjue kwamba Mwenyezi Mungu hakufanya ahadi, wala hakuna ahadi baina yenu na baina ya Mwenyezi Mungu. Katika hali hiyo mjue kwamba mtatupwa motoni na kule nyinyi mtapata adhabu kali. Wakalu lan tamassana naru, na wanasema hautatugusa moto, illa ayyamu ma'dudat, isipokuwa kwa siku chache. Hata kama ni kwa siku chache kuingia motoni pale, hata hapa duniani mtu akiingiza kidole chake
kwenye moto hata kwa dakika moja, ile kidole chake kinaungua kabisa, na anasikia maumivu makali sana, hata usiku hawezi kulala. Hali itakuwaje ikiwa mtu mzima anatupwa motoni, hata kama anatupwa kwa moto kwa dakika moja? Hata ile dakika moja itatosha kwa ajili ya kuunguza na kuchoma mwili wake. Na Mwenyezi Mungu anasema hata kama ni hivyo, ikiwa ni sawa, anasema watakaa kule siku chache. Je, wamechukua ahadi? Kuna ahadi baina yao na baina ya Mungu? Hakuna, bila shaka hakuna. Waqalu lan tamassana an-naru, nao wanasema hautatugusa moto kabisa. Illa ayyama ma'duda, isipokuwa siku chache tu. Qul attakhadhtum min dallahi ahdan, je umepata, sema je umepata ahadi kwa Mwenyezi Mungu? Falan yukhlifa Allahu ahdahu, basi ndipo Mungu hata ivunja ahadi yake. Am takuluna ala Allahi ma la ta'lamuna, je mnasema juu ya Mwenyezi Mungu msiyajua? Bala, naam, man kasaba sayya, anayechuma ubaya. Wahatat bihi sayyatan, na makosa yake yakamzunguka. Wa ahatat bihi, na yakamzunguka. Khatiyatihi, makosa yake. Fa ulaika ashabun nar, basi hao ndio watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humo wataka. Mtu akifanya madhambi, makosa, kwa sababu ya madhambi na kwa sababu ya makosa yake anaadhibiwa. Mungu anasema kwamba yeye sio mdhalimi, yeye sio mdhalimu, yeye ni mrehemu, msamehevu. Ikiwa mtu anaadhibiwa, anaadhibiwa kwa sababu ya vitendo vyake na makosa yake na dhambi zake. Bala man kasaba sayya, naam, anayechuma ubaya. Wahatat bihi khatiyatuhu, na makosa yake yakamzunguka. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema mtu akitubu, basi Mungu anafuta dhambi zake zote, ikiwa anatubu kweli kweli, tobatan nasuh, yani tena harudi kwenye madhambi yake, hafanyi tena dhambi, basi Mungu atamsamehe. Lakini yule ambaye amezingirwa na madhambi, anaendelea na tabia ya kufanya madhambi, kuhusu hawa Mungu anasema faulaika ashabun nar, hao ndio ni watu wa motoni. Hum fiha khalidun, humu wataka. Walladhina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, na kutenda mema na kufanya vitendo vizuri, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Hum fiha khaliduna, humu wataka. Kwa ajili ya wote, yani kwa ajili ya watu motoni na watu wa peponi, neno khalidun limetumika. Lakini kuhusu moto, imeelezwa ndani ya Qur'an tukufu na ndani ya hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba moto ni kwa muda fulani. Baadaye watu wote watatolewa kwenye jahannamu na wataingizwa peponi. Kwa hiyo kuhusu pepo, Mwenyezi Mungu anasema kwamba mtu anapoingia humo, basi yeye hatoki tena, harudishwi tena. Hata kama yeye anakuwa na tamaa ya kurudi tena, yeye hawezi kurudishwa. Mara mtu anapoingia peponi kisha anakaa humo, na yeye harudi tena nyuma, wala hatolewi kwenye pepo. Wallazina amanu, na wale walioamini, waamilu salihati, na kutenda mema, ulaika ashabul janna, hao ndio watu wa peponi. Hum fiha khaliduna, humo watakaa. Ndugu zanguni, tutaishia leo hapa mpaka aya 83. Inshallah wiki ijayo tutasoma kuanzia aya 84. Kwa hivyo mpaka wiki ijayo, mpaka kipindi kijacho. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.